Indi shambiki wethi ya Kevisi TV na kuata weni kilungu niki tuwezi ya nituwezi kiisia manager wa bandi ya Kenwa Maria ilao yuni ya ta orchestra band Simon Mutemba undu na wako asia yuluwa mututia mwene bandi ya Mwane Boys Band usingara kabinda nikala unethi teko nwa simone saa mwenge mwenge wa Musi FM kedu kisie mwedu kisia ni wazi tio lo kana wiva ni mala jambo kwa pamoja onu enu ki weekend ni mama kwa ni mama kwa oh hey ni weekend nda asa na yimo ndo ilo bia dia kuna wema na tena mbuga neno yonzia eh Simon Mutemba pole sana nondo wa kitu nena ni sema nyano omu ndio tu kwetu lika na mondo wasiwasi nene zino a player role nene monopio mondo wasiwasi ni kenda likemba ndine ezo tuwe kama na muziki ezigwa ni mupepio na ende ezo zio mbaka mbandi yake wewa manie wasiwasi ata mumanise ba vindana yu nike nabu likemba likemba ndine weka angi ya rwe tamun tamene jwa mbati Dewa dua bina mana yang kita kenangkan? Hah? Dewa dua bina mana itu ni kayak ini ni ini bantu. Malik Allah ni kau amu doga. Ibu bawa lagi dua itu nama ni. Hah? Makau kan ni kau kan ni kayak ni kau kan orang kan korban di ni tu kan. Kau nak kalau kita kita cuma kenangkan dia mana nama ni tu. Abi ni tu amu yang lebih kuat.
Mundu waka ambia mbandi yake na hiyo mbandi ni yake. Yani hiyo mbandi ni yene. Mbona hata mene jokethi ya hiyo. Nuna otuma anduwa mbathi hiyo mundu. Tila hizi wane mbandi ni ya mundu. Na uredi mwende na usio vyo mbandi siyemi. Kwa mbandi ni yene. Na wende ya mundu uja. Nondwaiza mundu ze imu mutemba mwana agundi utumani wa kukwandu mamusi mashambiki mawadhi elemente tembenga kikamba ibinda ne yetu aisi waziwazi na kwa aini wenzako Ya Maria Sanderi, Pajero Ani, Jepri, Mama Lara, Jageri, Yosobo, Kati, Nakalo,